Mkubwa. Mhm. Ida. Ni maiteni hapa. Na mwongezi na nyinyi kidogo za familia. Sawa. Mkubwa kama unavyoelewa. Mimi ni mtu wa kiume. Baada ya mali baba kufariki, nadhani majukumu ya jamii kwangu. Ingawaje mama upo. Lakini mambo yako tofauti katika familia yangu. Mimi kama kiongozi nimeachia majukumu mazito. Sizo ukaa kimya tu. Lazima niwaite kama familia tuzungumze. Hapa mtaani kumekuwa na maneno mengi sana kizagaa. Na maneno yote hayo yanahusu familia yetu. Familia yetu? Kwa taarifa ambazo zinazozunia hapa mtaani zinamhusu Idaya. Kwamba Idaya inasemekana ni mjamzito. Na ukile jambo hilo bado sijapata yani maelezo sahihi. Ingawaje tunasikia kwa watu kuzungumza nini tu kama, lakini mimi kwa sasa sitachukua maamuzi yote. Nafanya uchunguzi ili nitakapobaini ukweli wa aina yote. Ni mkubwa. Maamuzi yatatoka kwa binti yako. Sio kwa leo. Sawa. Mimi naondoka. Sawa. Umekosa nini hapa nyumbani? Kila kitu ulichokuwa unakihitaji umepatiwa. Sio pesa ya shule. Sio mavazi. Kipi kimekufanya mpaka umeenda huko? Thamani yangu iko wapi mimi kama mama? Umenidhalilisha. Umenivua nguo mtaani Idaya. Kila mimi ninachokihitaji ni kujua tu ukweli. Nasubiri kaka yako atakaporudi. Na kama itakuwa ni ukweli wewe ni mjamzito, utahama hapa ndani. Utakwenda huko huko kwa mwenzio. Mpuuzi wewe. Yaani imepoa sana mwanangu. Mwanangu baridi sana mwanangu. Yaani hata sielewi kwamba leo kuna nini yani. Yaani sioni hata mtu. Kwa sisi wawili tu. Alafu sio kawaida. Au kwa jeu ni hali ilivyokuwa ngumu. Unajua sasa hivi mwanangu kugumu. Sasa hivi kugumu. Acha masiala rafiki yangu, sasa hivi kugumu kishenzi. Wao sema kidogo kidogo. Poa. Sio poa mwanangu. Shukulie baridi. Poa. Ah vipi? Kama kama. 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 Mimi sina mahusiano yote na Idaya. Na hata kama ningekuwa na mahusiano naye, nadhani ungetambua kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Mimi lengo la kukuita hapa nitaka nijue ukweli tu. Kwamba kwa sababu kutokana na habari ambazo zinaendea hapa mtaani, na maana wewe ndio first one kufuata. Kwamba ana mashaka na yeye na nabani ya kufuata ukuuza
jambo kama hilo hapo. Ila kwa sababu umesema ujui na huna mahusiano nayo yote. Freshi. Acha nikuache lakini acha nifanye kwangu. Sio kujua chochote kwamba wewe unahusika na mahusiano yote na wewe na Idaya. Oya, utaona katika sura hii. So, take care. Oya. Oya. Oya, una noma mwanangu. Bwana. Oya. Mshikaji bwana ndio mimi natembea na mdogo wake Idaya. Hapo unanijua mimi sina itikadi kama hii. Kama leo mwanangu wala sikupingi mwanangu. Kwa mshikaji ndo anakukwambia. Eh, mshikaji anambia kimi natembea na Idaya. Ila kama utembei naye kweli mwanangu. Hapo hamna noma mbona. Maisha mengine hapo yanaendelea tu. Mimi sitembei naye. Kama utembei naye basi uhakika. Ila kama pia unatembea naye vile vile mimi ni rafiki yako. Pete na kidole. Kama unatembea naye pia acha. Hamna mwanangu. Ila nikwambie kitu mwanangu. Ngoja nifike wakati hapo. Au vipi? Unajua tangia asubuhi mwanangu sielewi. Basi poa, tutasomana. Poa poa. Best nimeleta simu yangu hii unaikechaji. Sio juu mimi wa mgao sasa hivi. Sasa hivi umeme wa mgao, maji ya mgao. Lakini usijali kwa sababu mimi na sola nitakuchajia bili. Ah, basi nikie basi. Ah, iweke kimbili. Maana simu zitaingia. Ah, alafu kweli utasumbuliwa. Utasumbuliwa wewe, sio juu mimi mtu maarufu eh. Mtu mimi utasumbuliwa sumu, utasumbuliwa sumbuliwa. Eh, aniweke bwana. Na mbwembwe. Hata mimi naweza nikajifunze ngumi sio jua ama mambo yetu Mbea mwisho kuja kushikwa huko na kutetele pia mtu ngumi hapo kwa mtu mkamchukua sio jua ile acha nende zangu eh wewe karibu na mwembe leo mke wangu. Oh mangu, karibu karibu. Hivi mke wangu, nilikwambia nini kuhusu abiri kuhusu kufika hapa nyumbani? Lakini mume wangu, Abiri akija ananifuata mimi mume wangu. Lakini mimi nimekuambia simtaki hapa nyumbani afike. Eh? Ina maana unataka kunielewa nilichokuambia mimi? Na kwa sababu gani unataka kusikiliza mimi kwa kama mume wako? Ina maana unapingana na kauli zangu ninazoongea? Mume wangu, narudia tena. Yule kila siku akija ananifuata mimi, sio shika aleta simu yake nimwekee chaji. Sasa sikiliza ninachokwambia. Ukiendelea na tabia hizi talaka na kuhusu, ninakuacha. Yaani mume wangu anipiga goli kibao kwa sababu ya Habiri kweli. Sasa nasemaje? Yaani mimi nilijua Habiri akijambo zanikata miguu na acha kusambaza umbea, kumbe ndo kanipa talaka. Andika talaka, kwani mume anikuza kutia mti? Kumbe nikuza kwetu, andika talaka, sasa vipi talaka mimi? Nasema, andika talaka! Wewe, nisubiri hapo. Unakwaje? Ulia basi. Ndio kama hivyo, jikazi tu akiume. Sikia nikuelekeze. Naomba ule ukamkanye mdogo wako. Nenda kamwambie. Sitaki mimi yangu ichezewe. Aina tokea kunguni mmoja tu. Unajua utia harufu mtaani. Hivi. Ndio uko juu kama idani mwanafunzi. Eh? Sasa nisikie. Naomba uende ukamkanye mdogo wako. Mwambie akae mbali na Idaya.
Sitaki familia yangu ichezewe. Afu naongea na unarudi nyuma. Soge hapa. Nisiki. Naomba nisikize kwa makini. Amkanye mdogo wako. Mbea akae mbali na Idaya. Akae mbali na familia yangu. Usipofanya hivyo. Unaliona hivi? Mbea kama anapenda maisha yake. Mbea akae mbali na Idaya. Na vinginevyo, siku utakapokuta naye, hii itakuwa hali yako. Na mbote, fika, huku, boya wewe. Mara ujam? Ujam. Yeah. Ya mwenchua mamu. Nyange. Nimekuita hapa kwa swala hili moja. Na pia usinifiche chochote kile. Ni jambo gani kaka? Kuna taarifa zimezagaa mtaani kwamba wewe unatembea na Idaya. Na Idaya mwanafunzi. Na istoshe, Idaya wewe umempa mimba. Je, taarifa hizo zina ukweli? Yaani shoshie kidogo. Kaka, unajua watu wananionea wivu sana mimi. Hususana yaani mimi ni brigadier. Alafu vitu kama hivi yaani kwangu simple tu. Na kwamba hivi hebu kelele. Eti mimi nanywa soda sijui mtaani napendwa sijui nini. Hivi unajua mimi kama mimi nimefikia paka tu mimi naikuwa panga hapa na gumbo kwa sababu ya wewe unaitambua hilo? Eh? Sasa sikiza ninachokwambia. Kuanzia leo, kuanzia sasa hivi sitaki kusikia huko na Idaya. Na nikisikia huko na Idaya hapa nyumbani kwangu unapahama. Tena ondoka hapa. Toka. Ndio bwana hivyo vitu sio. Toka hapa sasa kusikia maneno hapa blo. Kusingiziana tu hivyo. Ah. Watoto wengine wanaanza balee sasa wanatabu sana watoto hao. Unamwambia ti kaka vitu vingine kusingiziana. Na heshima kabisa. Ah, baby. Unajua mimi nakubali sana. Yaani hakuna mwanamke yoyote anayefikia uzuri wao. Na ndio maana mimi nakupenda. Na naamini kwamba ni chaguo sahihi ambao nimechagua mimi. Nakupenda pia. Ah. Yaani siamini. Unajua wewe ni mzuri. Basi. Inatosha. Yaani unapenda sana kunisifia. Yaani unanisifia, yaani unamaliza maneno yote. Kama ukimaliza leo, kesho utaongea nini? Sasa ina maana kwa nini nisitokusifia mimi hata kusifia nani? Ni kweli lakini sasa unasifia sana yaani unamaliza maneno. Amna, mimi nakupenda na ndio maana nakusifia. Siaje ukusifia. Nakupenda sana Idaya. Hata mimi nakupenda. Kweli. Ndio. Unaniahidi? Ndio.